kesho wewe una wito na kazi hii kweli? Naipenda kazi yangu afande. Unaipenda vipi kazi yako wakati matia taifa sana? Hapana afande. Kwa wengine bwana. Sio nani kawapatia. Sikia Tarimu. Simamia kiapo chako. Sawa afande. Vinginevyo utawajibika. Tunaelewana? Ndio afande. Hivi sikiliza majukumu yako kwa sasa. Nyumba hii utawajibika kuinda kwa wiki nzima. Umeelewana? Ndio afande. Baondoke. T-shirt nyekundu chini na kaptula nyeupe.